And this, we know it has been allocated this much, and we know what we expect from the government. You will never lie to us. We congratulate you. We support you. Involve the Gen Z, the young people who are vibrant enough to make the government succeed, Your Excellency. As the young Gen Zs, I want to thank you for coming today to listen to our father, who is the governor. Welcome, and this is not the last time we are here. Now we have known the office, we have known the home, we will be coming. What you have done to give me this petition is a heroic, because you know my political opponents, it's a competition. They will always say, Nyamira in county number 46 out of 47. So crazy. Nyamira tuko na miradi mingi ambao nafikiria tawambia waweke mtandaoni waanze kuona nini tunafanya. Tuko na industrial park ambayo inachengwa. Tuko na ICT hapa ambao nimemaliza kuchenga, na ngojea kompyuta peke yake, na kila 3 weeks tutakuwa tuna train vijana nyinyi. 35 of them have 3 weeks, so kwa mwaka moja, so kwa tumetrain vijana more than 400 kujifanyia ajira kutoka nyumbani. Na tuko na mipango ingine, wala hawezi kununua laptop, tuwasimamie kwa bank, wapate laptop, uweze ku access. And I know the minimum I've known for people who do online jobs is 20,000. Tukipatie miezi mbili, ununue hata nguo ndio ilikuwa na kusumbua, uanze kulipa loan. Na mwingine ambaye hajiwezi, naye hawezi kufaidika kutoka hapo.